So, hi guys, hi. Nimewamiss sana. That's why nimesema, wacha ni park hapa, alafu nipeane kauhodo tu kidogo tu. So, nimekuwa so busy for the long time, na nikasema leo, lazima ni stop hapa on the way home. Nikasema lazima nionge kidogo tu kidogo nikielekea nyumbani. Yeah, nilikuwa home, nilikuwa Kenya, nikafanya holiday for about 11-12 days. I hope mnaniona na mnanisikia vizuri. Yes, and the reason why I'm here is to tell you why I decided to surprise my parents and my family in Kenya. Yeah, watu wanajiuliza kwa nini alikuja bila kusema na kwa nini alifanya kapati huko home. Yeah, so just take your seat, yeah, and listen to this. uhodo, yeah. Kama kawaida mi huambie jina, nawapenda sana my followers na wenye wana subscribe kwa my channel. Nimekuwa nikifuatilia sana, na let me tell you, I am really happy to have my YouTube channel, and that's why I always find time kuwaletea kamushene kidogo. Yeah, I decided to surprise my family in Kenya, yeah, especially my mom. Yeah, it was not easy to plan for that. I thank somebody like Meili, yeah. Nakapenda sana ako kasichana. So when I contacted Meili, nikamwambia, ah Meili, nataka ku surprise my family Kenya. Na tuka organize vizuri. Ilikuwa ni difficult. Wacha nikuambie, wakati umeingia airport Nairobi, unafiriki ni kama unaweza pigia kila mtu muambie, ndio nimefika, nimeingia. You know that feeling. Unaona, wacha nichomoke tu kwa gari. Nitembee tu miguu, nikibreathe hiyo ya Kenya. Huwa tunamiss sana. Ilikuwa ni like two years and a half, like almost 3 years sikuwa nimeenda Kenya. So wakati nili decide ku surprise my, especially my mom and my dad, yeah, I wanted to see huwa wanaishi aje kama si huko. Ni interesting wenye tuko huku Europe, unataka kujua ukiwa nje wana survive aje. Hata kama unawatumia hiyo 10 bob yako, yeah, hata kama unatuma 10 bob, hata kama unatuma 20 euro ya kuwasaidia, wana survive aje? Wana kulaga nini, je, walisha change life kulingana uliwatumia pesa ya kununua maybe couch inaitwa aje, sofa set, sofa, ama wako tuko ile life. Let me tell you guys, it was really emotional. Ilikuwa so emotional wakati niliona my mom vile alikuwa amevaa. Vile wakati aliniona, the way she reacted, yeah, she was out of control. And I can tell you, me, I have the best mom, I have the best dad, I have the best family in Kenya. I even feel emotional nikiongea hivyo, because I didn't expect that. Wakati my mom aliona ni mimi, she was jumping, praying, even with tongues. I also pray with tongues, but wakati aliniona and she started praying with tongues, yeah, you know, I was also deep inside. I was laughing. I was, you know, emotional. Yeah, love of a mother. Wacheni tuwapende, pendeni wazazi wenu vile walivyo. My dad, wakati aliniona, unajua wanaume tu wanajikaza,
My dad alisema tu kitu moja, I'm shaking, let me go to the toilet first. Alikuwa natetemeka. So, let us love our parents. Let us love our family. Wacheni tuwapende. Hey, sijui nitoe hii. Wacheni tupende wazazi wetu walivyo na familia yako. Yeah, just love. Kuna kajua, that's why I'm confused. Natoa grasses na zirudisha. Wacheni tuwapende walivyo. Cause walitulea kwa shida. Kuna watu wanasema, mzazi wangu wako hivi na hivi. Na ni kweli, hakuna mtu hanaga hako iyo kasoro. Yeah? But kwa mzazi inakujaga more, cause the love between a parent na mtoto wake inakuwaga more in so deep. Mistake kadogo hivi unakaona. Yeah? Unaona hako ka mistake. So, just ignore, help where you can and love your parents. Yeah? Love your family. I remember when I told my family kuna kapati nataka kufanya. Yeah, 10th anniversary tulifanya home. Na nilitaka sana because kuna some of the family members wamekuwa kiniuliza. Jina, uliolewa German. Hatu kukuona na gown. Yeah? Wengine wanaona picture. But ilikuwa inaleta confusion. So 10th anniversary. Nikaamua mimi huyo, hata kama gown hainitoshei, nitawatokerezea, niwaonyeshe kwa my wedding, nilikuwa nimevaa hivi. Yeah? Because wedding yangu ilifanyiwa German, na hakuna, yani family members hawangeweza kuattend, because ilifanyika tu haraka haraka. Na wenye wako huku, wenye wako Kenya, wanataka kuolewa German, yeah? Na wameambiwa wakuje na marriage visa. Yeah, hiyo marriage visa haikuruhusu invite anybody kwa sababu hujaolewa bado. So ni very difficult ku invite wazazi wako wakuje kwa wedding yako. So ile kitu ningetaka kuambia, be patient my dear. Hata mimi nilisimama na gown nikasema I do. Unaangalia hivi nyuma na mbele, hakuna familia yako hata mtu mmoja. Nikiongea hivyo I feel nini emotional, cause wakati nilikuwa nafanya wedding, mtu mwenye wakati nilifanya 10th anniversary, mtu mwenye alishika ako ka gown kidogo hapo nyuma ni my cousin, and I will remember that for my whole life. I love my cousin Shiro so much. Not only Shiro, I love all my cousins, and that's why I keep telling people, hiyo kachansi umepatiwa ya kuona uyo your cousin or your sister, itumie vizuri. Because kuna time utaitafuta na utaikosa. We are all on a journey. Wakati mmoja, yani in future, one time utaamuka usikie uyo hayuko. Uyu mwenye alikuwa anaolewa anaoa hayuko. So use that chance. Love them. Me ukiuliza my cousins, my sisters, they know. Whenever I meet them, whether I give them money, whether I don't give them, I hug them, I kiss them, I tell them I love you, you know? Cause nitawaambia when. Na ni kweli, I love them, yeah? And I take care of them, yeah? The only thing is, I cannot help everybody. I cannot do that. But what I know is, I love my family so much. And I appreciate them so much. The main reason for doing this video is to tell you that the reason why I surprised my family in Kenya is because I wanted also to do my 10th anniversary there and to show them how I got married in German. You know, for German culture, it's not important for me to go back and do that, wear the white gown, but I decided, for me, there is no chance will ever pass me, you know? It is very important. Wear that gown. Show them that anniversary. Turn up in Kenya. If it doesn't matter, you know, I use not too much money. You just buy 2-3 goats and you are there to celebrate your wedding anniversary. You are there to surprise your family. Ask me. I had this woman, Meli, yeah, a very nice girl I knew from internet,
Yeah, she surprised our parents. And this girl, let me tell you, this girl was there and she brought a cake. She brought some flowers, tukaibia my mom, tukaibia my parents, to have a small dance before we start, before ile kum calm down. I'm here for you, mama. That's why nime fly all the way from Germany to come and see you, my mom and my dad and my sisters too. Yeah, so love everybody and keep on going. Yeah, so that's why nilikuwa nimekuja hapa for short. That's why nime stop on our way. You can see my car behind. Ndio niweze kupeana hiyo mchene kidogo. So thank you so much, guys. Have a nice time and see you to the next. Bye bye.